Asante sana maridadi. Na ikiwa hapa mishini kwa star moja maridadi tena zaidi. Ikiwa hapa mishini kwa star moja maridadi tena zaidi. Tuna kuingaria kwenye ruti za maantar. Tuna kuingaria kwenye ruti za maantar. Dakshona ya sinema. Ala! Ikiwa hapa bishi ni kwenye ruti za introduction, ikiwa hapa bishi ni kwenye mwanzo wa sinema, aliyesimama mbele yenu, amini usiamini, ni masenare kuchomoka hapa bishi upande wa Bangkok, Thailand, na amekuingia Masenare kuchomoka upande wa Bangkok, Thailand, na kwa mfuko nimekubebea kitu na ambacho basi kinajulikana kama vile SGPMGWC. Asante. Mieje tako DJ Junior the Indie tuseba na kia kori ya kwa Kameme TV. Asante sana. Wapi mako, donatulege na kedo kwenye besa dikuzi kwa Kameme 5,000 Kenya shillings. Ni auro lo heruwega. Family regio kaga, family regio kaga. Moto wita kwa Gratis K. Gratis K.